tumeona kwamba tournament imeanza leo. Je, madhumuni yenu kuanzisha tournament ilikuwa gani? Ni ile tunasema hayawi hawayawi mwishowe huwa. Tournament hii wakati kwa tunatafuta kura tukiwa waongea na wananchi, tukiwaambia kwamba tuna manifesto yetu tunaiuza katika wananchi, tunaeleza kwa nini gavana huyu anastahili kuwa gavana kuliko wale wengine. Basi katika manifesto ile ya gavana wetu ilikuwa moja wapo ya mambo ilikuwa ni mambo ya kukuza talanta za vijana katika Migori County. Na katika mambo hayo, huu ni mwaka wa kwanza ambao tunaukamilisha katika uongozi. Na gavana naye ameamua kwamba hawezi kuwa ni gavana ambaye hasemi na kutenda, bali ni gavana wa kusema na kutenda na kuhakikisha yale ambao wananchi waliopitia katika manifesto yake walipendezwa kwamba wangempa nafasi na aweze kuyatekeleza. Na katika hiyo dimba la gavana wa Migori County, gavana wetu Ochilwa yako, basi alipendelea kwamba ni vizuri angehusisha vijana kutoka sehemu zote 40, wodi zote 40 katika michezo hii, akiwa na lengo na nia wakati huu wa msimu ama shamra shamra za Krismasi, wakati huu ambapo ni mihula watoto wamefunga shule, kuwaweka pamoja waweze kuhusika, kuja pamoja kueneza amani, pia kutambua zile talanta walizokuwa nazo. Unaje kupitia michezo hii, basi tutaweza kuwatambua wachezaji bora ambao pia wanaweza kushirikishwa katika vilabu vikubwa vikubwa hapa Kenya na hata sehemu za ulimwenguni. Na inaanza kwamba tunaanzia pale kwenye wodi tukiwatambua, tukiwachambua, na baadaye tunakuwa nao, manake tunatarajia kuwa hata na stadium ya Olympic Migori County ambayo itakuwa inatumika kukuza talanta aina mbalimbali na michezo aina mbalimbali vile vile. Na pia tunaangalia, tunasema ni talanta ambayo inakuja katika lugha ya Kinyenge ni a unity in diversity. Tunapoitizama county ya Migori, ni county ambayo ina makabila tofauti tofauti. Na ili tuje pamoja, tuishi katika familia moja na tutoe ile sifa chafu kwamba Migori siku zote ni sehemu ya vita, ni sehemu ya watu wasiopendana, ni sehemu ambayo mshindi hakubali kushindwa. Wakati watoto wetu wanacheza ile talanta na vijana wetu, basi anayeshindwa anamsherekea yule aliyeshinda, anajua kwamba next time naye pia atakuwa ameshindwa. Kwa hivyo tunaita ile tunasema kwamba unity in diversity. Asante, umesema kwamba sababu mnaleta ni unity and diversity. Kisha ukasema kwamba mnataka kutambua talanta za vijana na kuzikuza. Na kuzikuza. Sasa sijui mmepangaje kwenye ratiba yenu kwamba baada ya tournament kutamatika. Sijui mmepangaje kuhusiana na zile talanta za vijana, ama kuna watu ambao mmeteua katika county kwenda kuwapika wale vijana kuanzia ward. Maana natumai kwamba katika kila ward kuna MCA, kuna viongozi wa serikali kwa pale. Sijui kama kuna kitengo ambacho umetenga cha kwamba ukiona mchezaji mzuri katika timu fulani, hata kama timu yake haitafusu, unamchukua. Hii tumekuwa, hii ni chakula ambacho tumekipika kwa muda mrefu. Ndio kitoke jikoni kije kama dimba la gavana, tuliweza kuwa na kamati ambazo ziko katika wards. Katika kamati ile tuko na ward administrator ambaye ni mwajiriwa wa county, na tuko pia na mwakilishi wa MCA. Na pia tuko na mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu, tuko na mwakilishi wa vijana katika ile kamati. Kutoka katika hizo ward tuko na mwakilishi wa wanawake katika ile ward, tuko na referees, tuko na watu wa federations. Na pia MCAs ambao ndio wenye zile wodi ambao wamechaguliwa na wananchi wako pale kama mapatrons. Kwa hivyo wakati MCA yuko katika bunge anaendelea na kazi yake, ile kamati wakati wana wale zile timu zinapomenyana pale na kucheza, kazi yao ni kutambua mchezaji bora katika kila timu. Manake tuna timu 8 za kike, timu 8 za kiume. Wanatambua mchezaji bora ili wakati wakipomaliza, wanapokuja pale katika ile dimba kuu ambalo litakuwa katika county yenyewe ambayo litakamilika tarehe 14, tutakuwa tumeletwa wachezaji bora kutoka katika timu tofauti tofauti kuja kumenyana, wakitoka kwa sub county tofauti tofauti, kutoka kwa ward tofauti tofauti, sasa wakiwa wanawakilisha zile timu zao ambazo wamechaguliwa kutoka. Na